Aïe. Wasifiwe. Sito salimiane hewani hivi watu wa Manyata. Basi. Asanteni sana. Kwanza mimi nataka niwashukuru watu wa Manyata kwa kutukaribisha hapa nyumbani. Asanteni sana. Na nataka niwaeleze ya kwamba tangu 2013 mumekuwa marafiki zetu wa karibu sana. Tulikuja hapa na rafiki yangu Uhuru Kenyatta, tukaomba nyinyi kura yenu, mukatuongezea maombi, ndio tukaunda serikali ya Kenya. Si ni kweli? Na mimi nataka niwaambie asanteni sana watu wa Manyata na watu wa Embu kwa kuwa watu wa Ngwana. Tunaelewana? Na tulikubaliana ya kwamba tutatembea safari hii pamoja na tutabadilisha siasa ya Kenya. Tutoke kwa siasa ya ukabila na chuki. Tuweke siasa ya kupanga miradi na mipango ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Si ni kweli? Ndio sababu hapa kwenu Embu, kwa sababu ya ushirikiano na viongozi wa hapa Embu, ile barabara mulituuliza ya Ring Road tumejenga na tumeikamilisha. Barabara kutoka Mudadhari mpaka Siakago mpaka Ugweri tumemaliza. Ya kutoka Kiritiri kwenda Siakago karibu inakamilika. Na mimi nataka niwaambie kazi ya hapa Embu haitasimama. Lazima tutaisukuma iende mbele. Tunaelewana? Wakati tulikuja hapa 2013, watu walikuwa na stima hapa walikuwa watu 1025. Lakini leo tumefikisha watu 1090. 90,000 people are connected to electricity in Embu County as I talk to you. Na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba hiyo kazi haitasimama mpaka tufikishe stima kwa nyumba ya kila mwananchi hapa Embu County. Tunaelewana watu wa Embu? Tunaelewana? Tuliwaambia vile vile wakati tunapanga elimu ya watoto wa Kenya, lazima tupange elimu ya vijana na watoto wa hapa Embu County. Leo katika Embu County tumejenga technical training colleges 3 mpya. Tumejenga hapa Manyata, tumejenga kule Runyenjes, tumejenga kule Mbere North. Na ni kwa sababu tunataka vijana wa hapa Embu wasome ufundi, teknolojia na taaluma zile zingine, ndio tuweze kuwaunganisha katika kupeleka taifa letu mbele. Mimi nawaomba wazazi wa hapa Embu County, hizo colleges ambazo tumetengeneza, tumejenga college, tumeweka equipment, tumeajiri walimu, tumeweka pesa ya basari. Mimi nawauliza wazazi wa Embu County ili mutumie hiyo nafasi so that we can train more young people with skills and competence so that they can help us build our nation. Tunakubaliana watu wa Embu? Tunakubaliana? Sina namna hiyo. Tunataka tusukume Kenya mbele. Leo mimi nimekuja hapa kwa unyenyekevu mkubwa, kwa sababu nataka tukubaliane na nyinyi vile tutaenda mbele pamoja. Waswahili wanasema safari ya kesho hupangwa leo.
Sindio? Simunajua mwaka ujao tuko na nafasi ya kuunda serikali ingine. Yenye watu wa Embu mko tayari? Mumejipanga? Ndio nimefika hapa kujipanga na nyinyi. Sawa. Sawa. Nataka niseme hivi. Munajua tulipanga kujenga reli, tumekamilisha kujenga reli. Tukapanga mambo ya barabara, tumejenga. Tukapanga mambo ya kuunganisha stima, tumefanya. Tukapanga mambo ya TTI, tumejenga. Na tulipanga vile vile mambo ya Big Four. Si mnajua hivyo? Mimi na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta tulikuwa tumepanga mambo ya mpango wa Big Four. Ndani ya Big Four tulikuwa tumepanga ajira ya hawa vijana. Ndani ya Big Four tulikuwa tumepanga mambo yenu ya kilimo. Ndani ya Big Four tulikuwa tumepanga mambo ya matibabu kupitia universal health coverage. Lakini hiyo mpango yetu ya Big Four haijatimia kwa sababu kuna wageni walitutembelea. Ule mtu ya kitendawili alikuja akatuletea kisirani, akasambaratisha chama yetu. Si mnajua hivyo? Alikuja na mapepo akasambaratisha chama yetu, akaharibu mpango yetu ya Big Four, akatuletea ati mambo ya kubadilisha katiba, akatuletea wimbo ya reggae. Tukapoteza miaka ine tukiimba reggae. Lakini kwa sababu kuna Mungu mbinguni, hiyo reggae ilisimama. Reggae ilikwama. Alikuwa anajigamba ati nobody can stop reggae. Akasahau kuna Mungu mbinguni anaweza kusimamisha reggae. Ni kweli ama si kweli? Mimi nataka nisimame hapa mbele yenu watu wa Embu niwaambie hivi. Ile mpango tulikuwa nayo ya Big Four, I want to give you my assurance kwamba ile mpango yote tulikuwa tumepanga pale ndani, lazima tutimize hiyo mpango. Na ndio nimesema mwaka ujao kwa mapenzi ya Mungu, agenda yetu ya kwanza, priority number one, ni kuweka pesa ya serikali bilioni 100 vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four katika miradi na mipango itakayopatia hawa vijana wetu ajira as a matter of priority. Nini mnanielewa? Wacha nirudie. Nataka nirudie ndio tukubaliane na tuelewane. Tafadhali hao watu wa mabango, tafadhali tuteremushe mabango chini kidogo tu. Tuongee ndio wale watu wako nyuma waone maneno vile inaendelea. Tafadhali. Asante sana. Mimi nataka niwaambie watu wa Embu. Sawa. Mnanielewa? Nimesema hivi. Vile mimi na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta tulikuwa tumepanga mpango wa Big Four, mwaka ujao, priority number one, agenda yetu ya kwanza, kwa budget ya kwanza, tunaweka bilioni 100 kwa mambo ya agro processing, value addition, manufacturing, housing, vile tulikuwa tumepanga, ili hawa vijana wa Embu na Kenya wapate ajira kwanza, kabla hatujapanga mambo mengine. Tunaelewana? Wale wenzetu wanatuambia ati wanataka kwanza tubadilishe katiba, tuongeze mamlaka ya rais, tuongeze vyeo ya viongozi, sijui prime minister, deputy prime minister, assistant prime minister, sijui nini. Mimi ninawaambia mambo ya vyeo na mamlaka na kubadilisha katiba ya viongozi itangoja kwanza mpaka tutatue tatizo ya hawa vijana wa Kenya wapate ajira as a matter of priority. Nini mnanielewa? Watu wa Manyata tunaelewana? Jambo la pili. Next.
mulisikia juzi wakati wa mashujaa rais mwenyewe akisema wa Kenya milioni 14 leo wamekuwa blacklisted kwa mambo ya CRB kwa sababu ya madeni ya predatory lenders. Ni kweli ama si kweli? Mimi nauliza nyinyi watu wa Embu, inawezekana kweli kwa hii Kenya ati tuende mbele kama wa Kenya milioni 14 hawawezi kufanya biashara kwa sababu wamekuwa blacklisted kwa CRB? Inawezekana Kenya itasonga mbele? Ndio mimi nasema. Na ukiona hawa wengi wa wale wamewekwa blacklist kwa CRB ni wafanya biashara hawa wadogo wadogo, hawa mahasla, ni kweli ama si kweli? Na ni kwa sababu wengi wa hawa wafanya biashara wa chini hawana security, hawana title deed, hawana lookbook. Wakikopa wanakopa kwa Shylock, wakikopa wanakopa Fuliza, wakikopa wanakopa predatory lenders, ndio wamezamishwa huko ndani ya CRB. Mimi ninasema hivi, kabla hatujasonga mbele, mwaka ujao tunaweka pesa ya serikali shilingi bilioni 50 katika fund ya micro, small and medium enterprises ili tuweze kuokoa hawa wafanyabiashara wadogo wadogo wapate pesa. Ninyi mnanielewa jameni? Hawa wafanyabiashara wadogo wadogo hapa wapate pesa ya kuendesha biashara yao bila kuulizwa title deed, bila kuulizwa security, na pia tuhakikishe ya kwamba hiyo pesa inawasaidia kuinua biashara yao. Ninyi mnanielewa? Ndio tuokoe hawa watu wengi milioni 14 wamewekwa kwa CRB, warudi tufanye biashara, tusukume uchumi wa Kenya mbele. Tunaelewana watu wa Manyata? Tunaelewana? Na vile vile tuweke pesa kwa kilimo, vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four mambo ya food security, investment in agriculture, ili tuhakikishe ya kwamba wakulima wanapata mbegu ya sawa, wanapata mbolea iliyopunguzwa bei, wanapata mambo ya soko ya sawa sawa. Tuhakikishe ya kwamba kila mkulima amelindwa na serikali, apate pesa kwa mfuko yake ili watuzalishie chakula ya kutosha, tupunguze gharama ya chakula sokoni, kila Mkenya aweze kulisha familia yake. Ndugu zangu watu wa Manyata, tunakubaliana twende barabara hiyo? Mimi nimekuja hapa niko na maswali mawili. Watu wa Manyata, niko na maswali mawili. Mutasaidia mimi kujibu? Niko na maswali ngapi? Mimi nauliza nyinyi. Hii watu ya tarumbeta ngojeni. Mimi nauliza nyinyi. Munataka eti tubadilishe katiba kwanza ama tubadilishe uchumi kwanza? Bwana kitendawili anasema tubadilishe katiba kwanza. Ati tuongeze mamlaka sijui ya nani. Ati tuongeze cheo sijui ya viongozi. Munasema tubadilishe katiba ama uchumi? Uchumi. Munasema tubadilishe uchumi? Ndio tupange ajira ya hawa vijana kwanza? Na tupange biashara ya hawa watu wadogo kwanza? Tuwaokoe kutoka CRB waweze kufanya biashara? Na tuweke pesa kwa kilimo watuzalishie chakula tuondoe njaa? Munasema tubadilishe uchumi ama katiba? Watu wa uchumi nione, watu wa kubadilisha uchumi nione. Sawa sawa. Na tumekubaliana hiyo uchumi tukibadilisha, munasema tuongee tupange kutoka juu ama tuanze na hapa chini? Tupange na hapa chini. Hawa kwa vijana jobless tuwapangie ajira kwanza, alafu tupange biashara ya watu wadogo, mama mboga apate pesa ya kuinua biashara yake, na mtu ya boda boda tumuwekee pesa serikali kwa tuweke pesa ya serikali kwa sako ya boda boda, na tuweke pesa ya serikali kwa sako ya mama mboga, na tuweke pesa ya serikali kwa cooperative ya mkulima. Unasema tuanze hapa chini, eh? Hapa bottom. Bottom hapa. Mahali watu jobless. Alafu tuende up.
Yani bottom alafu up. Yani bottom up. Hebu nione watu wa bottom up. Watu wa Manyata, mimi nataka niwaulize, Waswahili wanasema umoja ni nini? Umoja ni nini? Mimi nawauliza kwa unyenyekevu, vile tuliungana 2013 tukaunda serikali ya Jubilee, mimi nawaambia ya kwamba itatubidi tuungane, tuweke ushirika wetu pamoja, tukatae chuki, ukabila na kutengana, ili tuweze kufikia malengo ya kushughulikia mahitaji yetu kama watu wa Kenya. Mimi nawauliza watu wa Manyata, tafadhali kwa unyenyekevu mkubwa, mnakubali tutaungana? Hawa wabunge wenu wa hapa Embu, mimi nataka niwaambie mumetupatia viongozi wa jasiri. Wabunge wa hapa Embu, wabunge wa hapa Embu, wacha niseme mbele yenu, mheshimiwa wa Manyata hapa, mheshimiwa Mushiri, mheshimiwa wa Runyenjes, mheshimiwa Karemba, mheshimiwa Ses Mbarire, mheshimiwa Njagagwa wa kule Mbere North, na mheshimiwa King'ang'i wa Mbere South, ni viongozi wametusaidia, wamesimama na wenzao kutoka Kenya mzima, wabunge 156 wamesimama pamoja kutetea umoja ya Wakenya, na wamekataa mambo ya kugawanywa na ukabila na vitisho na yale mengine yote, wakasema tunataka kusimama kama taifa la Kenya. Na leo tuko na chama ya UDA ambayo iko na wabunge 156. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Na tumeunda hiyo chama kwa manufaa ya kuunganisha taifa letu la Kenya. Tukatae vitisho, tukatae threats and blackmail and intimidation, kwa sababu tunataka kuunganisha taifa letu la Kenya ndio tuweze kukabiliana na changamoto za taifa letu la Kenya. Mimi nawauliza watu wa hapa Embu, jameni, mtakubaliana tuungane sote kwa chama ya UDA? Hiyo ya kazi ni kazi, hiyo ya wira ni wira, hiyo ya kazi ni kazi. Tumekubaliana ni UDA. Hebu nione wala wanakubaliana mimi UDA, UDA, UDA. Basi nikisema harambe, tunasema UDA. Harambe, harambe. Nikisema UDA, tunasema kazi ni kazi. UDA, UDA. Ah, mimi naona mko chonjo sana. Ah, mko rada mbaya sana. Tumekubaliana? Tumekubaliana Manyata? Mwisho, mwisho, mwisho. Tafadhali, mwisho. Moja tu wacha niwaulize. Mimi nauliza nyinyi, si tuliungana 2013? Tukaunda serikali. Tukaungana 2017. Tukakataa ukabila na chuki na mambo ya kugawana. Tukaunda serikali tena. Si tumejenga reli? Tumejenga mabarabara. Tumeunganisha stima. TTI tumejenga. Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Embu, chuali. Yaani sasa kuna watu wanatuambia ati sisi tuliounda serikali mara mbili kwa kuungana, ati tumekosa mtu ya kutuongoza. Ati mpaka wanaenda kutuletea mtu ya kitendawili ati ya kuongoza. Hiyo ni madharau makubwa sana. Hiyo ni matusi. Ati mtu ya kitendawili. Sinilienda Kisumu last week. Simuti ya kitendawili akapanga atinipigwe mawe. Mimi nauliza nyinyi watu wa Embu, ati tunaenda kuletewa mtu ya kutupa mawe ati akuje kiongozi wetu? Watu wanatukosea heshima bwana. Watu wakwende kabisa.
ama namna gani? Sisi ni watu tumejipanga. Sisi tulipanga serikali 2013. Sisi tulipanga serikali 2017. Hii ya 2022 itatushinda kweli? Hii ni asubuhi na mapema. Ama namna gani? Hii ni asubuhi na mapema. Huyu mama anasema mapema sana. Tumekubaliana? Si tuko tayari? Si chama ni UDA? Si mpango ni bottom up? Tuko tayari au tuko tayari? Sasa mwana wana wanasema tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari. Basi niko hapa na viongozi, niko hapa na mbunge wenu Mheshimiwa Mushiri. Halo UDA, kazi ni kazi. Asanti sana, asanti sana. Naibu wa rais na wabunge wale tunaandamana na hao wa kaunti na bunge la kitaifa, watu ya Manyata, the great people of Manyata, mureyaro mureyaro kiyo huo. Sasa tuko watu wengi, mimi nitachukua muda mfupi tu tafadhali. Haya, mimi nataka kuchukua muda mfupi sana kwa sababu hapa tuko na timu kubwa sana. Kwanza ni kuchukua nafasi hii kumkaribisha naibu wa rais na timu yake yote hapa Manyata. Mmewakaribisha na Manyata constituency inaitanishwa na hii market hapa, Your Excellency. Naibu wa rais amekuja hapa mara nyingi, si mnajua hivyo? Amekuja hata hapa kwa ile kanisa ulichangia pesa tukiwa pale Kigali. Tumekuwa naye pale Kairole kwa Catholic akiwa ameitwa na Cardinal. Tumekuwa naye huko Mudhatare kwa Catholic akiwa ameitwa tena na Cardinal. Tumekuwa naye huko Totten Grace akiwa ameitwa na Bishop. Tumekuwa na yeye huko Karabawango kwa Kinani akiwa tukiwa tumeitwa na Cardinal. Tumekuwa kwa Full Gospel Katondori. Amenituma Full Gospel hata hapa Manyata. Amenituma hata Full Gospel huko.